kumekuwa na vandalism cases, especially on the street lighting, street lights ambazo tulizieka miaka ambazo zimepita, kama juzi tukupo na sherehe ya mashujaa. Kuna malaini ambazo tulizijenga mpya, lakini tumeona zingine zimeanza kuondolewa. Lakini tunataka kushukuru of security teams because they have been very swift in acting on them. Apart from vandalism of the, our lines, we have also been witnessed vandalism of transformers. But serikali imeweza kupitia kwa polisi na sipu, wameweza kuwa macho na kufanya patrols kwa hizo areas. Na tumekuja hapa leo kwa ushirikiano na maafisa kutoka Kenya Power kuhamasisha machifu wetu na manaibu wa machifu na pamoja na afisa wengine wa security kuhusu matumizi ya stima ambayo ni sahihi na ambayo inastahili. So ndio mkutano ambao tuko nayo hapa leo katika ofisi yetu, ndio tuweze kuhamasisha machifu wetu kuhusu maneno yote, ndio pia waweze kuhamasisha wananchi ambao tuko nao hapa.